uzuri ya ule muda hivi, lakini akipata ile chakula umefika. Nakuja kuchukua ama? Ni sawa tu. Sawa. Eh, naona yeye ndo amekuja anasema watu nikuje. Nakulanga brown ama white? Nakulanga yote uka. Uka nakula yote. Hii ingine ni yetu yetu ya lunch. Asantini sana. Tunaenda kutengeneza huko? Eh. Ni ya lunch. Asantini. Hapa ndio base. Hapa ndio base. Eh. Nyeshi. Anyesha hata kidogo. Joto usiku. This is now shelter. Hii anyesha. Nice. Wacha afanye kafidi hapa. Eh. Ambie wale wengine tumeenda kwa wasanii. Eh. Eh. Ukiona? Eh. Sema eh. Okay, tu mgongo. Hapana shika mkia, shika mgongo hivyo. Hawezi kukuuma. Shika shingo. Hata mimi ndio nilileta.
Thank you.